enemy anataka tu usikie ukae kuomboleza. Ni kama vile Mungu amekupatia ile tuseme ile gari amekupatia ama ile kitu amekupatia, lakini hataki uone hiyo umepewa. Hataki ukue grateful kwa hiyo life yenye Mungu amekupatia. Anataka uanze kukumbuka sina Prado Toyota, sina TX, sina sikaangi Karen na kaka yole. Yani anakupeleka Karen ni mahali at the moment uwezi fika, but hataki uone the sukuma wiki and the ugali ye iko available at the moment useme thank you. Because wakati unasema thank you, una invite God sana. Mungu anapenda maombi ya shukurani. So anataka kwa hii mambo yenye maybe itakuja after 10 years, we focus, utoke nje ya maneno, ushindwe kuishi maisha ya kuwa grateful at the moment.